Ah, tuko salama, tuko salama. Mimi huwa naiba, huwa mimi ni mwizi, lakini huwa siogopi polisi hata kidogo. Ah, polisi wataniweza vipi mimi? Ah, polisi mimi ndio dawa yao bwana. Ah, nitishi bwana. Watanishikia wapi? Ah, wale hakuna haja ya kuwaogopa bwana wewe. Siogope polisi bwana, iba. Ah, sawa sawa.